ambaye ataweza kuiepuka jadi. Jadi inatulea sisi sote. Wewe mpaka hapo ulipofika una msaada mkubwa na jadi. Na ndio maana ikitokea jadi zikanuna ama jadi zikaenda tofauti, basi usitarajie kwamba utapata salama, hata kama uwe una maruhani wakubwa mpaka wapi au wengi kiasi gani, uwe una viumbe wakubwa, lakini jadi ndio kila kitu. Sasa pana watu ambao wamekwisha kutofautiana na jadi zao, hawazifuatishi. Na kuna wengine kwa kuwa na dhana kwamba kwao hakuna jadi, yani kwamba hawafuatilia hayo mambo, wanaishi tu maisha yao ya kimjini, utandawazi, globalization inaendelea. Lakini kuna wengine wanatamani kuzifuata jadi, lakini hawajui kama wanazo ili waweze kuzifuatilia. Hawafahamu kabisa. Mfano, na mara nyingi jadi hujulisha katika ndoto. Kuna baadhi ya ndoto kadha wa kadha ukiziona, basi tambua kabisa kwamba wewe huko na jadi ambayo iko na wewe. Mfano, kuota ndotoni kuona nyoka au chatu mkubwa, na si ndotoni, hata ukimuona tu hivi, unamuona nyoka mkubwa, chatu mweusi, mara nyingi huashiria mzimu mkubwa, aidha wa bibi mwenyewe mkuu au babu. Na pia ujulisha kwamba nguvu za jadi ambazo zinakutaka. Mimi nimeenda sehemu moja vijijini huko, tukawa tunaenda kisimani kuchota maji mida kama ya jioni saa 12, yani magharibi ishaingia. Tukamuona nyoka mkubwa sana. Lakini yule mwenyeji akasema huyo muache, yani huyo hauwezi kumuua wala hawezi kufanya chochote. Jadi za watu hizo. Na wala hadhuru, mtahangaika kumfukuza, kumfanya chochote, lakini hadhuru. Huyo ni nyoka wa jadi. Lakini kuona ndotoni kwamba waogelea kwenye maji safi ya mto au ziwa, sijasema bahari, nimesema maji ya mto au ziwa au bwawa, kidimbwi, kuogelea kwa urahisi na kuona vyanzo vya maji matakatifu huashiria utakaso, kuitwa karibu na asili ya kimila. Unaona unaogelea aliyakoe, hata hujui kuogelea, lakini ndotoni unajiona unaogelea kiurahisi kabisa. Lakini kupata ndoto kwamba umevaa nguo za kitamaduni kama ngozi za wanyama, kuota umevaa nguo za kale, umeshika mikuki ya kale, ngozi za simba, shanga, na kuona unavalishwa taji au mkufu, ni dalili ya mamlaka ya kijadi na jadi zinakuhitaji. Lakini kuona mafuvu ya wanyama au vyombo vya kale, kuona vyombo vya kale au mafuvu ya wanyama kama ng'ombe, hiyo huashiria urithi wa kimila. Lakini kupokea kitu kutoka kwa mzee au bibi alifariki, unaota bibi, mzee, babu anakukabidhi baadhi ya kitu. Kupokea zawadi kama fimbo, mkoba au shanga kutoka kwa babu yako ama bibi yako aliyefariki, hiyo huashiria uwito na urithi wa jadi kubwa kabisa. Lakini kuota unapandisha mlima mrefu, kuota unapandisha mlima mrefu, lakini na ukafika kileleni, huashiria kutimiza wajibu wa jadi na kupokea ufunuo. Lakini kuota kuwa kwenye makaburi ya mababu, kutembelea makaburi ya mababu au kuhisi amani, kuashiria uhitaji wa kutembelea huko makaburini, unajihisi kwamba nahitaji kutembelea huko. Au kuota bibi yako anakukumbatia aliyakuwa anacheka au analia na kutia moyo mnalia, wote dalili za jadi, ama babu yako. Lakini kuota mti, unaona usingizini mti mkubwa wenye mizizi mirefu, mti huu huashiria ukoo au asili, kwamba imeanzia mbali. Kuona huonyeshwa mizizi yako ya kiroho ambako ulikotokea na unakumbushwa kufanya hivyo.
Lakini kuona moto au mwanga mkubwa, moto unaoendelea kuwaka na mwanga usio kawaida, hivi huashiria uwepo wa nguvu za kiroho zinazokulinda, lakini pia kukuita na kukuhitaji. Lakini tuone ndoto ambazo zinaashiria kwamba umekiuka mambo ya jadi. Ndoto ya kwanza, kuogelea kwenye maji machafu na matope. Kiota mtu unaogelea kwenye maji machafu na matope, basi inaashiria kwamba umekiuka mambo ya jadi yako. Lakini pia kukimbizwa na wanyama wakali, kukimbizwa na simba, fisi au nyoka mwenye hasira, huashiria mizimu imekasirika, inakufuatilia kwa hasira. Lakini kuwa uchi mbele za watu, kuota umefedheheka uko uchi, huashiria aibu na kufichuliwa kwa kosa ambalo umekiuka, au uvunjwaji wa miiko. Maana yake kuna mambo ya jadi umeyakeuka. Lakini kuota kuona kwamba kupoteza njia kwenye msitu jangwani, umepotea njia. Kuota umepotea, hupati njia au uko gizani, huashiria kukata mawasiliano na uongozi wako wa mababu. Lakini pia kuona ndotoni makaburi yamebomoka, kuharibika, makaburi ya mababu yakiwa yamebomoka, huashiria umepuuza wajibu wako wa kuwatambua na kuwaheshimu, wavunja heshima yao, wafanya wasaulike, ismu zao zile zinasaulika. Lakini kuota ama kuona ndotoni kupiga vita wazee, watu wakale, kuota unazozana, unabishana nao wazee, huashiria mapigano ya kiroho wewe na mababu zako. Lakini kuota ndoto meno yako yanatoka, meno yanakudondoka, huashiria hasara au kifo kutoka katika ukoo, mara nyingi kutokana na kukiuka masharti. Maana sasa unakoelekea utakwenda kufa. Lakini kupatwa na magonjwa ya ghafla, maumivu, kuumwa ghafla bila ya kupata tiba ya kimatibabu, huashiria adhabu ya mizimu. Lakini pia kukutana na watu wenye macho mekundu ndotoni, unaona wakutana na watu wenye macho mekundu. Watu wenye macho mekundu au nyuso zao mbaya, huashiria nguvu chafu, uchawi zikikudhuru kutokana na kutolindwa na jadi. Lakini kuona nyumba yako imebomoka ama imeungua, nyumba huwakilisha familia au ukoo. Kubomoka huashiria mgawanyiko au uharibifu kutokana na ukiukaji wa mambo ya msingi. Lakini kuvunja vyombo vya kale, unaota ndotoni unavunja vyombo vya kale au maeneo matakatifu, sehemu za kale. Huvunja vyombo kama vile tunguli, viungu au bakuli za jadi, huashiria uharibifu katika mambo matakatifu. Kuota kukosa njia ya kwenda hekaluni, madhabahuni, wataka kwenda msikitini au kwenye nyumba ya ibada, kujaribu kwenda sehemu ya ibada ya jadi, lakini unazuiwa, au unataka kwenda kwenu hali inakuwa ngumu, unataka kutafuta nauli ya kurudi kwenu haparudiki. Lakini pia hiyo ni dalili kwamba jadi zinakukataa, lakini au umekiuka. Kuota mnyama wako wa jadi amekufa. Mnyama wako wa jadi anaweza kuwa kobe, tai au simba, na lazima umfahamu. Kuna watu mpaka leo wanaishi ajui mnyama wake wa jadi ni yupi. Huu ni mtihani, huu ni msiba sana. Tusome, tukae chini inshallah. Lakini kuona ardhi imepasuka, ardhi kupasuka au kumeza kitu, huashiria hasira ya nchi au uharibifu wa miiko ya msingi ya kijadi. Lakini kuota unapigwa na mvua kubwa, upepo mkali au dhoruba au mvua inayoharibu, huashiria ghadhabu na mchafuko wa kiroho katika mambo ya jadi. Kwa hiyo tueleweke, muelewe haya mambo.